Karibu tena katika series zetu za jinsi ya kufanya photography kwa kutumia smartphone. Na kama ni mara yako ya kwanza unaiona hii video, hakikisha unaziona video zilizopita ambazo nilizungumzia vitu vya msingi na vya kuzingatia vya awali kabisa kuhusiana na mobile photography, na sasa hivi tunaendelea. Na katika video hii nitazungumzia kipengele cha jinsi ya kufanya photography kwa mfumo wa portrait mode, ama kwenye smartphone nyingine wanaita bokeh effects. Kwa wale ambao wafahamu bokeh effects au portrait mode inafanyaje, ni kwamba inatengeneza muonekano fulani wa kiprofessional kama kamera za digital zinavyofanya kazi, ambapo inafanya nyuma ya subject yako kunakuwa na blur na kutengeneza strong, yani focus ya nguvu kwenye subject yake, kama hivi hizi picha unaweza kuziona. Kwa hiyo tutaweza kujifunza na tutaweza kuona kwa vizuri. Na pia sasa hivi ndio ule muda ambao tunaita golden hour inaanza katika phase ya pili, ambapo nilisema phase ya pili inategemea muda na mazingira na maeneo uliopo, lakini mara nyingi kwa upande wa East Africa inaweza ikaanza kuanzia majira ya saa 10 na kuendelea. Na mimi sasa hivi hata picha yangu unaweza kuona ni nyekundu kwa mbali, kwa sababu tayari golden hour phase ya pili inaanza rasmi. Kwa ni muda mzuri wa kufanya photography. Lakini pia unaweza ukaona kwamba nimeshaandaa mazingira kule nyuma ambako ndiko nitakapofanya photography nikiwa na modo wangu nyuma kule. Kwa maana tutakaa kule. Kwa nini tutakaa kule? Kwa sababu sasa hivi jua limeangukia kule, kwa tutakapopiga picha tutakaa opposite direction na jua, yani jua litakuwa linampiga usoni, yani subject yetu itakuwa inatizamana yani subject yetu atakuwa anatizama jua. Kwa hiyo itamfanya usoni awe soft na aonekane vizuri, lakini pia background nayo inaonekana, ila haitakiwi subject yetu alipe jua mgongo au source of light aipe mgongo. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitamuita mtu ambaye nitakayemtumia kwa ajili ya kufanya photography ya hii portrait mode, na ili uweze kujifunza. Nipo na huyu ndo atakuwa subject yangu kama unavyoweza kumuona, na nimechagua mazingira ya nyuma kule yana miti majani ili iweze kutengeneza iwe busy, ili uweze kuona bokeh effect inafanyaje. So nitaenda kwenye more, kama nilivyosema utaangalia simu yako ina features gani ambayo inafanana na hii. Kwa watumiaji wa Tecno inaitwa bokeh effects, ila kwa watumiaji wa Samsung inaitwa portrait mode, na wa iPhone na hisi kitu kama hicho. Kwa nitaenda kwenye sehemu ya portrait hapa, kikliki. So nitamweka modo wangu, nitakisha smile, kisha nitatap kwenye kichwa chake hapa ili kulock nitapunguza kidogo exposure, kisha click mara 1, 2, 3, kisha nita move tena kama hivi, nitapiga. So tutaangalia jinsi inavyoonekana. Labda nitamwambia abadilishe pose. Sawa, fanya kama unachukua pipi au unaila ya tutaenda kwenye more. Kienda kwenye more nitaenda kwenye sehemu ya pro, na nikienda kwenye sehemu ya pro kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviona, kwamba tuna aperture, tuna ISO, tuna vikokolo kibao, lakini kwa sasa hivi tutafocus kwenye ISO ambapo tutaweka 50, na kwenye aperture tusiweke auto, tuweke manual, ambapo nitazungusha hivi mpaka nitakapoona imekaa vizuri, imekuwa exposed vizuri kama hivi. Na vitu vingine white balance, vitu kama hivyo vingine tutajifunza siku nyingine, lakini kwa sasa hivi tuone tu kwanza ikiwa hivyo. So nitaangalia kule, nitahakikisha natumia grid vizuri. Nitaweka kama hivi sehemu ambapo naona kuna muonekano mzuri. Nitakliki hapa kwenye focus point, alafu nitabonyeza, nitaenda kwenye shutter speed, nitapunguza kidogo, nitapiga kama hivi. Sawa, kwa hapo nimepiga hivyo, lakini nitajaribu kuipindua kamera, nijaribu kupiga kwenye hii, lakini unaweza ukaona nimeacha nafasi. Angalia kule kwa angalia mbele,
huko. Siangalia kwa kamera, angalia mbele. Hivyo tapiga hapo hivyo. Piga tena portrait kwenye pro mode, na unaweza ukaona kwamba tumemweka kushoto kabisa, kwa sababu tunataka upande alikoangalia ndiko nafasi ibaki. Ndo sheria za rule of third, ambapo jinsi tunavyoweza kufanya composition ya picha zetu. Kwa hiyo nitapiga picha kama hivi, unaweza kuona. Nitasogea mbele kidogo kwa picha ambayo na pia tunaweza tukapiga na portrait mode, lakini sasa hivi tutajaribu kitu tofauti, ambapo naweza kanisaidia kushika hii. Nataka ikae kwa mbele hivi ili nitengeneze depth. Kusogea kwa hapo. So nitakachokifanya unaweza ukaona jamaa ameshika ua pale, lakini nita focus mbele, lakini nita focus kwa mtu ili walio kama lina block hivi. Kwa nitajaribu kama hivi, nita focus pale, nitapiga kama hivyo, labda sogea mbele tena huko kama hapo hivyo, ilikuwa na nani hii zaidi. Hapo inatosha. Asante sana kwa kuangalia video zote, na tumaini kuna vitu vingi sana umejifunza kupitia toka video ya kwanza na zote zilizofuata. Lakini kama ndio umeiona video hii na za nyuma ukuziona, basi ni vizuri ukaenda kuziona, kwa sababu nimeweka link juu hapo. Unaweza kuona kuna video kina pop up kuonyesha kwamba kuna linki. Lakini pia inawezekana kuna sehemu nimeenda haraka sana, hujaelewa, upo huru kuniuliza swali lolote kuhusiana na hiki nilichokufundisha. Lakini pia cha mwisho kabisa ni cha msingi, hakikisha una subscribe na pia una share video hii kadri uwezavyo kwa watu ambao unahisi wakiona itawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Nipende tu kusema asante sana, na tukutane tena wakati mwingine.